نعم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. نعم، صفة زوتة جيما نتحيكي الله لتكوكا مولا ولمويغو صلاة وسلام زمشكية كتنزيشيت ومتومة محمد صلى الله عليه وسلم na sahaba zake na watu wake wa nyumbani hadi siku ya mwisho. Karibuni ndugu zangu wasikilizaji katika halaka yetu ya 9 sasa. Kwanza naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atupe ikhlas kufanya jambo hili, na pia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida ya halaka hii inshallah. Kwa hiyo ajenda leo bila shaka kama kawaida yetu ni kwamba tutaanza kusoma kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia tutafanya mawaidha au darasa. Darasa letu Sheikh kwa leo litatolewa na Abdulrahman Al-Afriqi. Ni Sheikh ambaye alikuwa naye katika halaka mbili zilizopita. Inshallah tunaendelea na kile kitabu chake ambacho alikuwa akidarasisha, ni Sharh al-Usul 3 inshallah. Kwa hiyo Qur'ani na yeye pia inshallah litasomwa na mimi mwenyewe. Ngeanza tu. Bismillahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wa la auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Kwa hiyo baada ya kusikiliza maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haraka haraka kwa sababu ndio muda umesharepa, tungemkaribisha Sheikh Abdulrahman Al-Afriqi. Inshallah, karibu Sheikh kwenye speaker inshallah. Tafadhal. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndiyo, kwanza nataka samani wa kuchelewa kidogo, nilikuwa na kashughuli fulani kwa tunamalizia. Tunaendelea insha Allah. Pia nakushukuruni tena kwa kukusanyika tena kwa mara ya pili, kwa kunipa fursa nyingine ya kujifunza pamoja dini yetu ya Kiislamu na kuzidisha imani zetu insha Allah. Mada tulisimama darasa lililopita kwenye wajibu wa pili, kama tulikuwa tunajifunza kitabu kinaitwa Sharhu Thalathati Al-Usuli. Imeandikwa na mashekhe wa zamani, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na sharh amefanywa na Sheikh Muhammad ibn Al-Utaymin rahimahumullah ta'ala. Ulisimama kwenye thania, masala ya pili, baada ya kujifunza ni nani Mwenyezi Mungu, maarifatullahi, tukumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume wake na kujua dini ya Kiislamu kwa kutumia dalili. Baada ya kupata elimu hiyo, inakuja masala ya pili, athania, al-amalu bihi, kufuata yale ambayo umejifunza. Ukimjua Mwenyezi Mungu, ukamjua mtume, umejua dini ya Kiislamu kwa dalili, al-amalu bihi, unalazimika
kuyatenda yale ambayo umeyajua. Maana yake Sheikh Uthaymeen anasema kwamba kauluhu al-amalu bihi. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliposema kuyatenda unayojua, maana yake ay al-amalu bima taqtadhihi hadhihi al-ma'rifatu min al-iman billah. Ni kuyatenda yale ambayo umeyajua kwa kumjua Mwenyezi Mungu, yani baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu unalazimika al-qiyam bi ta'atihi, kumtii Mwenyezi Mungu mtukufu, imtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake Mwenyezi Mungu, washtinabi na wahihi, na kujipusha na makatazo yake Mwenyezi Mungu. Baada ya kujifunza elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume kwa dini ya Kiislamu, masuala ya pili tunalazimika kuyafuata yale ambayo tumeyajua, na kuyafuata ni kusimamisha toa ya Mwenyezi Mungu, unamtii amri zake, kufuata amri zake na unaepukana na makatazo yake. Una ibadati khaswa kumtii Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu ibada ziko aina mbili, kuna ibadati khaswa na ibadati mutaaddia. Ibadati khaswa ni zi ibada ambazo manufaa yake yanabaki na wewe mwenyewe. Ibadati khaswa ni ibada ambayo ukitenda thawabu zake wewe mwenyewe ndio zinabaki na wewe, manufaa yake unabaki na wewe mwenyewe. Kama vile sala, unaposali manufaa ya sala ni kwako mwenyewe, hayaendi kwa mtu mwingine. Unapofunga manufaa ya funga ni kwako mwenyewe, hayaendi kwa mtu mwingine. Kuna ibada nyingine ukizifanya manufaa yanakuwa kwako na kwa watu wengine, wananufaika vile vile. Hiyo inaitwa ibadatul mutaaddia. Kumwabudu Mwenyezi Mungu, baada ya kumjua Mwenyezi Mungu tunatenda. Kutenda maana kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujiepusha na makatazo yake. Na kumtii Mwenyezi Mungu ni kumwabudu kwa kufanya ibadatun khaswa na ibadatun mutaaddia. Ibadatun khaswa ndio zile ambazo ukizitenda manufaa yake yanabaki kwako mwenyewe, kama vile sala. Thawabu za sala au manufaa ya sala haendi kwa mtu mwingine ila kwako mwenyewe. Kama ni manufaa ya kufunga, unaweza ukazijua kwa mifano. Ibadatu mutaaddia hivyo inakuja ibada ambazo manufaa yake yanatoka, unanufaika wewe na mtu mwingine. Kama kal amri bil ma'rufi wan nahi anil munkari. Kama ibada ya kuamrishana mema, unakumwamrisha mwenzio mema, wewe unanufaika kwa kupata amri ya Mwenyezi Mungu alivyotuambia ndani ya Qur'ani tuamrishane mema. Na yule ambaye unamwamrisha atanufaika, hasa anakuwa ameelimika, sababu umemuelimisha, umemfahamisha mambo yalivyo, amru bil ma'ruf wa nahi anil munkari. Vile vile unapomkataza mtu maovu unanufaika, sababu umefuata amri ya Mwenyezi Mungu na amri ya mtume. Na yule unayemkataza maovu kanufaika. Kwa hiyo ni ibada mutaaddia, ni ibada umemtii Mwenyezi Mungu baada ya kumjua Mwenyezi Mungu, na umefuata amri za mtume baada ya kumjua mtume, na umejifunza Uislamu kwa dalili zake. Sasa unamwabudu Mwenyezi Mungu, unatia ile elimu katika vitendo. Sasa katika kutia elimu katika vitendo ndio inakuja ibadatu khaswa na ibadatu mutaaddia, ibada ambazo manufaa unabaki nayo wewe, na ibada zingine ya manufaa yanakwenda kwa watu wengine vile vile. Wal jihadu fi sabilillah, ama shehe, vile vile kama watu wanapigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, manufaa inawaendea watu wengine. Watu wakiona wanapo kamatwa katika vita, wanaingia katika Uislamu na mambo mengine, kwa hiyo walikuwa wamenufaika, sababu watu wamekwenda kupigana ili kuwashaisha Uislamu, kuusimamisha Uislamu. Wama ashbaha dhalika, na mengine kama hayo, mifano ni mingi katika ibadatu khaswa na ibadatu mutaaddia. Sasa kiaendelea kusema kwamba wal amalu fil haqiqati huwa thamaratu ilmi, vitendo kwa ukweli ndio matunda ya elimu. Ukimjua Mwenyezi Mungu, sasa matunda yake ni kufuata amri zake. Ukishamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, matunda ya hiyo elimu ya kumjua mtume ni kumtii amri zake. Fa man amila bila ilmin faqad shabaha an-nasara, yule mwenye kutenda vitendo bila kuwa na elimu tafananishwa na manaswara. Manaswara ndio wale ambao wanamabudu mwenye wanaabudu bila kuwa na elimu, wamepata kufikira zao, kama vile wanachoona vile tafsiri sura al-Fatiha ghayr al-maghdubi alayhim waladhdallin. Wakasema dhallin hapa ni manaswara, sababu manaswara wameabudu bila elimu.
مغضوب عليهم دو ولو نكجوا لكنها واتين مون ما يهود ومن عمل ولم يعمل فقد شابه اليهود ولو من يكجوا يلينو على فواسيتين دي فيتين دي يلينو تفننشو نما يهود سابو ونيلينو ولمجوا من يزمونه وكفينجا سابو يجيهود الشيخ أنا سمك سابو مستاري والعمل في الحقيقة هو ثمرة العلم utenda vitendo kwa kweli ndio matunda ya elimu unapoelimika unabidi unatenda unatia ile elimu katika vitendo vyako kwa maana amela bila ilmin faqad shabaha an-naswara ile mwenye kutenda bila kuwa na ujuzi mwenye kuabudu bila kuwa na ujuzi amefananishwa na manaswara hata kwa katika mstari wa sawa sawa au tumwabudu Mwenyezi Mungu sawa sawa kama huna ujuzi utosali sala ya ukubaliwa kama hujui kusali utofunga funga ikubaliwa kama hujui kufunga hakuna ibada utakayoitenda ikubaliwe kama huna elimu ipi ile ibada inatendeka kwa hiyo elimu ni kutenda bila elimu ni tabia za manaswara na kujua alafu hakitendi ni tabia za mayahudi hiyo ilikuwa ndio namba mbili alamalu bihi namba moja ilikuwa tunavyokumbuka ni kumwabudu kumjua Mwenyezi Mungu kumjua mtume kwa jina Kiislamu kwa dalili zake. Namba mbili ndio hiyo kwa kifupi ni kutenda baada ya kumjua Mwenyezi Mungu kutenda kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kumtii mtume wake na kwa kumtii Mwenyezi Mungu ndio inakuja ibada au namabudu Mwenyezi Mungu. Na kumabudu Mwenyezi Mungu kuna kujeza ibadatun khaswa, ibada ambazo manufaa yake yanabaki na wewe na ibadatun mutaajia, ibada ambazo manufaa yake yanakwenda kwa watu wengine vile vile. Nakwenda nani ya tatu athalitha ad-da'wa ilayhi sasa tumekusema Mwenyezi Mungu kufupi unaona mjua mtume na umejua jina la Kiislamu alafu unatenda yale matendo mwenyewe kwanza unajitahidi kufuata kiasi ya uwezo wako na step ya tatu sharti ya tatu au masuala ya tatu ad-da'wa ilayhi sasa inakubidi uwalinganie wengine uwaite wengine katika hiyo elimu ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia katika kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hoseimina anasema hivi, ai ad-da'watu ila ma jaa bihi ar-rasulu sallallahu alayhi wa sallam min shari'ati Allah ta'ala ala maratibiha thalath au al-arba'. Anasema kwamba step ya tatu ni kuwalingania wengine, kuwaita ili wafuate yale ambayo mtume aliyaleta. Sheria za Mwenyezi Mungu mtukufu unawalingania wengine kwa kufuata zile nivoo tatu za kuita watu au nne manachoona mezitaja kufuatana na aya Mwenyezi Mungu anasema udu ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsanu katika sura An-Nahl aya 125 Mwenyezi Mungu anasema ita watu waje katika njia ya Mola wako bil hikma dunia hikma wanakiona umesema hikma hapa ni kuwa mjuzi wakati umekusha soma hikma antadua al-umura fi mawadhiha ni kuweka mambo katika sehemu zake na mtu hawezi kujua kuweka mambo katika sehemu zake kama hana elimu kwa hiyo ukishakuwa na ile elimu umeshamjua Mwenyezi Mungu na mtume wake umejua dini ya Kiislamu na dalili zake wewe mwenyewe umekushafanya hizo vitendo umekusha apply umekusha pia elimu yako katika vitendo sasa inakulazimu ad-da'watu ilayhi uwalinganie wengine uwaite ili waje na wenyewe waelimike na wamwabudu Mwenyezi Mungu kama ulivyojaliwa wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuelimika. Sasa Mwenyezi Mungu anasema udwa ila sabili rabbika, lingania watu, ita watu waje katika njia ya Mola wako bil hikma, kwa kutumia hekima. Hekima wanachoona mtoto wewe unajua Qur'ani na Sunna, umeelimika, una elimu inakuruhusu kujua wapi utaweka hizi habari, hivyo utamlingania ujamaa, utamuita vipi, utamwambia maneno yapi ni kumstahili. Wal mawaidhati alhasana, na mawaidha ambayo ni mazuri, unakwambia wanachoe ni mawaidha mazuri, ni mawaidha ambayo yanachonewa, unajua maneno ya kuambia watu kufatana na nivoo zao au kufatana na hali zao unavyozijua. Kwa mawaidha fulani hauzi ukaomba watu fulani, kuna maneno fulani ya kuambia watu fulani, kuna kila watu unajua hali zao, kuna maneno ambayo yanastahili uwaambie kufuatana na hali zao za wanavyoelewa. Sasa mawaidha tulhasana
Sasa hii aya wanachoona kwamba wanasema kwamba tumeamrishwa kulinganie wengine kwa kutumia hikma, na hikma ni ile mkoyo ni baada ya kujua, baada ya kuelimika, baada ya kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake, na baada ya na kujua Uislamu na dalili zake, na sisi vile vile tumezifuata zile amri kiasi ya uwezo wetu, tutasikae tu kivyetu. Tusijaribu kutafuta wengine tuwalinganie ili tuwe katika khairi. Kwa hiyo Sheikh anasema, anaendelea kusema, wala budda li hadhihi ad-da'wati min 'ilmin bi shari'ati Allah 'azza wa jalla hatta takuna ad-da'watu 'an 'ilmin wa basira. Anasema kwamba kulingania watu lazima kuje kwa lazima kutokana na elimu ya sheria ya Kiislamu, elimu ya dini. Wala budda li hadhihi ad-da'wati min 'ilmin bi shari'ati Allah. Hii dawa ya kulingania wengine, kuwaita kumwabudu Mwenyezi Mungu, waita lazima iambatane na elimu ya sheria ya Kiislamu, elimu ya Kiislamu. Kwa ikiwa na elimu, kwa hiyo dawa itakuwa imejengeka ala basira, itakuwa imejenga kwa kufuatana na elimu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika hii aya sura Yusuf aya 108, anasema kwamba kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani سُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Yaani anasema Mwenyezi Mungu, sema waambie viumbe kwamba hii ni njia yangu, hadhihi sabili, hii ni njia yangu, wanachosema hii maana yake hii ni dini yangu, na kulinganieni mje kumwabudu Mwenyezi Mungu ala basira, kwa kutokana na elimu. Mwenyezi Mungu kama alivyosha mtume, ampa elimu kubwa, asakamwambia waambie watu kwamba mimi ninalingania watu waje kumwabudu Mwenyezi Mungu ala basira, maana yake ala ilmin, ala basira kwa kufuatana na elimu, ala mimi mwenyewe mtume, wa mani tabaani, na wale watakaonifuata watakolingania watu lazima walingania watu kwa kufuatana na elimu. Wasiwaambie watu maneno ya fikira zao, maneno wanavyojihisi wenyewe, wawalinganie watu kufuatana na elimu. Wa subhanallahi wa ma ana min al-mushrikeen, atakasika Mwenyezi Mungu na mimi sio katika wale ambao ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii aya anashema Sheikh Uthaymeen kwamba wal basiratu takunu fima yad'u ilayhi bi an yakuna ad-da'iyatu 'aliman bil hikam ash-shar'i wa fi kayfiyati ad-da'wa wa fi hal al-mad'u. Hizi nukta tatu ni za muhimu kwa mtu ambaye anataka kulingania wengine waje kumwabudu Mwenyezi Mungu na washikamane na dini kama alivyojaliwa yeye. Unasema kwamba albaswira, elimu inaambatana na kile ambacho unawaita watu kwacho. Kwa mfano, ukiwaita watu, ukiwalingania watu kusali ili wasali, lazima ujue sala ni ipi, sala iko vipi, watu wanasali vipi, sababu labda atakubali wito wako, anaweza kuomba mfunze namna ya kusali. Sasa lazima mwenyewe ujue kusali ni vipi. Na kama mtu hajui kusali, hawezi kumlingania mtu mwingine kuja kusali, sababu yeye mwenyewe hajui kusali. Sasa wal basira takunu fima yad'u ilayhi, elimu ni inaambatana na kile ambacho unacho waitia watu kwake wakitende. Anyakuna dahia, sasa yule mwenye kuita watu anyakuna aliman bil hikam shar'i au bil hukm shar'i, awe ni mjuzi wa hukumu ya dini ya lile jambo ambalo anawaitia watu kwalo. Awe ni mjuzi au anyakuna da'iya aliman bil hukumu shar'i, awe ni mjuzi wa lile jambo ambalo anawaita watu kwalo ili waabudu Mwenyezi Mungu. Wa fi kayfiyati ad-da'wa, yule vile lazima awe na ujuzi wa aina ya kuwalingania watu. Mtu anaweza kuwa na elimu lakini hajui namna ya kuwalingania watu, pengine akizungumza anakuwa pengine ni mazungumzo pengine watu hawaelewi vizuri, au anakuwa maneno hayatoki vizuri, au anakuwa pengine ni mkali sana kwa mahala ambapo atahitajika ukali, au anakuwa ni mdhaifu mahala ambapo anahitajika ukali. Sasa anakuwa kaifia tu dawa inahitajika vile vile, kwa awe na ujuzi wa kuwalingania watu ni vitu na kulingana na watu ambao anazungumza nao. Wa fi hali almad'u, ni hali ya yule ambaye unamlingania vile vile mtekeleze. Watu wako na mistawa tofauti. Kuna mtu ambaye
ukimwambia anaelewa haraka haraka, na mwingine anahitaji muda, anahitaji umshereheshe taratibu, anahitaji umpe mifano mingi, anahitaji yani hatua hatua ataelewa, lakini itachukua muda. Mwingine hata ikusikia kabisa, inabidi uwe na namna tofauti za kuwalingania watu kutokana na hali zao. Kwa hiyo ni kwa tushakasema hizi zinakuja kubainisha maana ala baswira. Mwenyezi Mungu aliposema kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala baswira, hii ni njia yangu ya Kiislamu, ninawaita watu kuja kwa Mwenyezi Mungu kufuatana na elimu. Sheikh akasema basira ndio hizo pointi tatu umezitaja. Basira ni kuwa na elimu ya kile ambacho unawalingania watu waje wakifuate. Kwa hiyo mtu mwenye kulingania watu analazimika awe na elimu ya ile hukumu ambayo anaizungumzia, au kile jambo, kama ni sala, kama ni saumu, jambo lolote la dini, lazima umevijua kwanza wewe vizuri, ndio unamlingania mwingine katika hilo jambo. Hata mambo ya dunia, mtu ukitaka kumwambia mtu afanye jambo fulani la dunia, kumlingania kitu ambacho unataka akifanye kwa kumnasihi, wewe mwenyewe lazima umeshakuwa na fikiri ya kile kitu, umeshakijua kiko vipi. Ukimwambia, ukimpa mtu nasaha ajifunze ujuzi wa kompyuta, unaweza kuona wewe umeshakuwa na ile fikira, umeona manufaa yake. Wengine wewe sio fundi zaidi, lakini umeona manufaa, unafikira fulani kama hii jambo linanufaisha, kwa hiyo jifunze ile jambo, kwa yake kuuliza maswali fulani, unaweza kumjibu kwa sababu yale jambo ambalo unamlingania alitende. Kwa katika dini ni mimbari au la. Sasa naendelea kusema kwamba kwa majalati da'wa, sasa bila kuendelea, kwanza sasa hizi pointi tatu ni vizuri kuzikumbuka. Mwenye kulingania awe na elimu fulani ya lile jambo ambalo analingania watu, na namna ya kumtishia kumfundisha mtu vile vile lazima ijue, sababu watu wako tofauti, alizoweza kufahamu ziko tofauti, alizoweza kuelewa ziko tofauti. Kwa hiyo unapomlingania ambaye si Muislamu ni tofauti na vile mlingania Muislamu ambaye unamjua ni Muislamu lakini ana mawasifu fulani, unamnasihi ni tofauti na vile mlingania kafiri ambaye si Muislamu kabisa. Maneno hayawezi kuwa maneno ya namna moja, lazima ukawa kuna tofauti fulani, aina fulani ya kuongea na wale ambao si Muislamu kabisa, na aina fulani ya kuongea na kijana ambaye ni wa Kiislamu tunamjua lakini ana makosa fulani, kuna aina tofauti wa fihali hiyo, ndio inakuja halu madhuau, hali ya yule ambao unamlingania. Na Sheikh anaendelea kusema majalatu da'wa kathira, na njia za kulingania watu ni nyingi katika dini yetu. Mungu mmoja kataja الدعوه الى الله تعالى بالخطابه, kama kulingania watu, kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa njia za khitaba, njia za hutuba msikitini au sehemu fulani, unazungumza unawazungumzia watu maneno ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni kwa Mwenyezi katika njia zinanufaisha watu kwa kuwaleta kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Wa ilqa'u almuhadharati, huwa tuliwa tumehadhara ya mawaidha kuwakumbusha maneno ya Qur'ani na Sunna umuhimu kwa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hiyo vile vile ni njia inasaidia kwa kuelimisha watu na kuwarejesha katika kurudia kwa Mwenyezi Mungu. Wa minha ad-da'watu ila Allah bil maqalat, na vile vile njia za kuandika kwa wale ambao ni waandishi, anza kuwa na mfano newspaper au karatasi fulani wanaiandika katika mjua wanaoishi, wanakuwa wanaandika maneno ya Mwenyezi Mungu, manasaha fulani fulani, hadithi, aya mtu anasoma, vile vile ni njia fulani ya kulingania watu. Wa minha ad-da'watu ila Allah bihalaqati al-ilm, vile vile njia ya kulingania watu kwa kutumia vikao vya elimu, kama hichi kikao ambacho tunacho ni katika njia mojawapo zinanufaisha watu kwa kuwarejesha kwa Mwenyezi Mungu. Halaqati al-ilm, watu wanajifunza, wanaelimika, elimu inapozidi pengine na vitendo vinabadilika. Kwa hiyo hizi ni njia fulani ambazo Sheikh kazitaja zinanufaisha watu kwa kuwarejesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anaendelea wa da'watu ila Allah azza wa jalla hiya wazifatu ar-rusul, anasema kwamba vile vile kulingania watu kwa kuwaleta kwa Mwenyezi Mungu ndio kazi ya mitume alayhimu salatu wassalam. Hiyo ndio kazi kubwa Mwenyezi Mungu awapa mitume, ili wawalinganie viumbe wengine waje kwa Mwenyezi Mungu, sababu mitume zile sharti mbili wamezieneza, wamemjua Mwenyezi Mungu, wameijua dini na dalili zake, Mwenyezi Mungu kishawaelimisha tayari, kisha wenyewe wametenda. Mitume wanatenda, wanamtii Mwenyezi Mungu bila shaka, mia kwa mia wanatenda. Alafu sasa shughuli yao kubwa imekuwa ad-da'wa ilayhi,
kuwaita wengine ili na wenyewe waje wamtii Mwenyezi Mungu, wafuate amri za Mwenyezi Mungu na amri za mitume. Sasa ndio Sheikh hapa anasema ad-da'watu ila Allah azza wa jalla hiya wadhifatu ar-rusuli alayhim as-salatu was-salam, kulingania watu ili waje kwa Mwenyezi Mungu ni kazi ya mitume, wa tariqatu man tabi'ahum bi ihsan, na vile vile ni kazi ya wale ambao watakaofuata mitume kwa wema. Wanafunzi wa elimu ukichelewa kusoma dini ya Kiislamu, umeelewa, unalingania wengine, unajitahidi kuna sisi wengine ili na wenyewe wafuate, sababu unapojua una elimu ya dini umefuata, wewe ni katika wafuasi wa mitume, man tabi'ahum bi ihsan, Mwenyezi Mungu amekuruzuku kuelimu ya Qur'ani na Sunna, kwa hiyo umekushakuwa katika wale ambao ni wafuasi wa mitume. Na kazi kubwa ya mitume ni kuita wengine kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe na wewe baada ya kupata elimu ya dini inakulazimu uwaite wengine vile vile kwa kutumia al-hikma, nimezungumza maana ya hikma wal mawidhatil hasana vile vile ala basira. Ha, uwe na hikma na mawidha mazuri vile vile ala basira, uwe na elimu ya kutosha ili ulinganie wengine. Anasema kwamba fa idha arafa al-insanu ma'budahu wa nabiyahu wa dinahu wa manna Allahu alayhi bit-tawfiqi lidhalika fa inna alayhi as-sa'ata min qadi ikhwanihi bi da'watihi ila Allah 'azza wa jalla. Anasema kwamba mwanadamu anapomjua Mola wake, mwanadamu fa idha arafa al-insanu ma'budahu, mwanadamu anapomjua Mola wake, wa nabiyahu na anamjua mtume wake, wa dinahu na amejua dini yake, wa manna Allahu alayhi bitawfiqi lidhalika, Mwenyezi Mungu kamkirimu kwa kumchagua awe miongoni mwa wale ambao wamemjua Mwenyezi Mungu, wamemjua mtume wake, akamjua mtume wake na kajua dini yake, kwa hiyo fa inna alayhi sa'ya fi inqadhi ikhwanihi, sasa inamlazimu yeye ajitahidi awezavyo kuokoa ndugu zake, kuokoa ndugu zake bid'awatihim ila Allah, kuokoa vipi? Kwa kuwalingania ili na wenyewe waje kwa Mwenyezi Mungu, wafuate amri za Mwenyezi Mungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu. Na kuja hadithi inapokelewa na Ali radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala yawma Khaybar, hadithi imepokelewa na Ali, Mwenyezi Mungu amridhie, siku ya Khaybar mtume alisema hivi, alimchukua Ali akasema, Ali umfuz ala rislika, hadithi ndefu kidogo, nimezungumzia akasema nitampa kesho bendera mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume, na Mwenyezi Mungu na mtume wanampenda. Kwa hiyo masahaba kadhaa wanajifikiria asubuhi walipoamka, mtume akamwita Ali, akamwambia Ali umfuz ala rislika hatta tanzila bi sahatihim, hapa mtume anamwagiza Ali akalingania watu wengine awaite kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumtume, sasa anamwambia Ali umfuz ala rislika, nenda safiri mpaka ukifika katika mji wao, hata tanzila bi sahatihim, utapofika katika mji wao huko ninakokuagiza, thumma dawhum ila al-islam, waite watu wale kuna waufuate uislamu, thumma dawhum ila al-islam, walinganie waite waufuate uislamu, alafu wafahamishe wa akhbiruhum bima yajibu alayhim min haqqi Allah ta'ala fi, walinganie waambie kuhusu uislamu, wajulishe uislamu ni nini, alafu wafahamishe bima yajibu alayhim, wafahamishe haki za Mwenyezi Mungu ambazo muislamu lazima azitekeleze, waakhbiruhum bima yajibu alayhim min haqqi Allah ta'ala fihi, walinganie wafuate uislamu, kisha wafahamishe haki za Mwenyezi Mungu ambazo waislamu lazima wazitekeleze. Wakamwambia fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairu laka min humur an'am, hi hadithi imepokewa na Imam Bukhari kadri na Muslim mutafaqun alayhi. Atakamwambia na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, mtume anaapa, anasema na hapa fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairu laka min humur an'am, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ifu Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja kwa sababu ya mawaidha yako wewe, akimuongoza mtu mmoja kwa sababu umemlingania aje kumwabudu Mwenyezi Mungu, ni bora kwako, ni heri kwako zaidi ya ngamia mwekundu. Ngamia mwekundu inshallah kama tujua zama za mtume ilikuwa ni ngamia ya thamani sana,
sijui tunaweza kumaanisha na nini hali katikaria leo, lakini ni ngamia thamani ulikuwa ukiwa nayo, maanake wewe ni mtu maarufu, ni mtu bosi sana kwa kuwa na ngamia nyekundu, maanake ni ngamia ilikuwa inaheshimika. Sasa na hadithi nyingine Mtume akamwambia khairu laka min ad-dunya wa ma fiha. Riwaya nyingine anaambia Mwenyezi Mungu kumuongoza mtu kwa ajili yako ni bora kwako zaidi ya dunia na vilijimo duniani. Sasa hii wanachoona wanasema kwamba hii inaonyesha umuhimu mkubwa wa kulingania ndugu zetu ili waje kumabudu Mwenyezi Mungu. Inaonyesha umuhimu mkubwa na thawabu kubwa. Mtume kasema ni bora zaidi ya dunia na vilivyomo, ni bora zaidi ya ngamia nyekundu. Na hadithi nyingine nakuja nasema kwa Abu Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man daa ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dhalika min ujurihim shay'a. Anasema kwamba Abu Huraira anasema Mtume alisema yeyote yule atakaye waita watu unako uongofu fulani upata huda. Huda hapa ni kwenye uongofu wa dini ya Kiislamu. Yule atakayewalingania watu wenzio ili wafuate huda, wafuate uongofu, atapata ujira wake, na atapata ujira wa wale watu ambao watafuata yale maneno kawaambia bila kupunguza ujira wao chochote. Mfano wa karibu nadhani ile halaka ile ambayo ilikuwa ni fikira yake, maana ikikusanyike bwana tujifunze dini yetu bwana, tumekaa mbali mbali hivi bwana sio vizuri, nafikiri ikakubaliwa. Sasa mmekushaanza yule ambaye anza ifikira ana ujira wake, na ujira wa yule wale wote ambao wanakuja kusikiliza anapata ujira wao bila kupunguzwa ujira wao chochote kile. Sababu hii njia ni huda, ni njia ya uongofu, njia ya kutafuta elimu, njia ya uongofu, njia ya kuingia pefuni. Anasema Mtume mansalaka tariqan yaltamisu fihi alman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, ambaye atachukua njia ya kufuata elimu Mwenyezi Mungu akafanya ile njia ile iwe ni njia yake kuingia pepuni. Kwa hiyo njia ya kutafuta elimu ni njia ya huda. Sasa ni mfano mzuri wa karibu ambaye ilikuwa ni fikra yake kuanzisha jambo hili, kusanyika kwenye simu au kwenye nyumba ya fulani kujifunza dini. Hii ni huda. Na yule aliyoanzisha fikra hii ana ujira wake, na ujira wa wale wote ambao watashiriki anapewa bila kupunguzwa ujira wote. Sasa hii ni umuhimu kuonesha ujira mkubwa wa kulingania watu wampate Mwenyezi Mungu. Na vile vile kinyume, anasema Mtume katika hadithi hii inaendelea, wa man daa ila dhalalatin kana alayhi min al-ithmi mithlu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Kwa hiyo yote ile atakayelingania watu kupata njia ya upotevu, njia fulani ambayo haijuzu, njia kinyume na dini, atapata madhambi, na madhambi ya wale watakaomfuata katika njia hiyo bila kupunguzwa madhambi yao chochote. Kwa hiyo mtoto, kuna watu fulani kazi yao ni kuwaita watu waje mambo ambayo hayajuzu, mambo fulani fulani ambayo tunajua kwa kweli hayajuzu, lakini tunaarifiana tukusanyike sehemu fulani kwa jambo fulani ambayo tunajua ile jambo halijuzu. Yule ambaye kaanisha ile fikira, jambo lolote litakalokuwa ana madhambi, na madhambi na madhambi ya wale watakaomfuata katika jambo hilo. Kwa hiyo kulingania watu kwa kheri, hadithi Rawahu Muslim, na hadithi Mufassar Muslim min hadithi Abi Mas'ud al-Ansari. Kwa hiyo ilikuwa ni pointi ya tatu ya dawa ilei. Pointi ya mimi ya mwisho leo tutamalizia hapa kwa kifupi, ni pointi ndefu lakini nazungumzia ufupi tu, alafu tutaendelea siku nyingine insha Allah. Asabru ala al-adha fi arabia, ni tunalazimika baada kumjua Mwenyezi Mungu na Mtume, kujua dini yetu ya Kiislamu kwa dalili zake, alafu tumeenda amri za Mwenyezi Mungu kiasi ya uwezo wetu na Mtume, alafu tumelingania wengine, inakuja pointi ya nne, almas'alatu rabia asabru ala al-adhati, kusubiri kutokana na maudhi ambayo yatakufuata unapochukua hii njia ya Mitume. Unapokuwa mfuasi wa Mtume umeelimika, unalingania wengine, lazima patakuwepo maudhi fulani, lazima bila shaka maudhi yatakufuata, kama vile Mitume waliudhiwa, walitukanwa, waliuawa, mambo mengi yaliyotokea. Na watakaofuata njia ya Mitume vile vile lazima watatokewa na haya maudhi. Kwa hiyo imekuja pointi ya nne kwamba kusubiri kuwa na uvumilivu ni muhimu.
الصبر على الأذى. يعني كما شيخ تيمين صبر، الصبر حبس النفس على طاعة الله. صبر هنا مفهوم متاتو أو إلى كونسيكاتو في الدنيا. صبر يا كونزا نكوفوميليا katika kumtii Mwenyezi Mungu. Mtu Mwenyezi Mungu anahitaji subira, bila shaka haina shaka ndani yake. Kwa tuseme sisi tunaoishi nchi hizi za huku, wakati wa baridi kuamka alfajiri kusali wakati wa baridi, kuna snow ziko barabarani nyingi, ni subira. Unahitaji kuwa na sabru, wakati na usingizi uamke utawadhe uende msikitini au usali. Ni sabru ala taatillah, bila subira huwezi. Au mtu ambaye sabru namba aina ya pili ya sabru, na sabru amasiyatillah, unasubiri kutokana na maovu. Mtu kazuia kufanya jambo fulani la maovu la kunuzi Mwenyezi Mungu, hasa akalinganiwa kanasiwa, sasa kuacha lile jambo inahitaji subira vile vile, kupigana na nafsi. Ala, mimi jambo nimefanya muda mrefu sana, kumbe ni haramu, bwana tukao najua, hasa inabidi kuliacha, anahitaji subira. Subira vile vile inahitajika. Ene tatu ya subira, asabru ani tasakhuti min akadari Allahi. Mtu kusubiri wakati makadara Mwenyezi Mungu anatokea, yale ambayo yanaleta maumivu, makadara ambayo yanaleta maumivu, mfano mtu unaumwa, au mtu akaribia kwa mefariki, au habari ingine yote ambayo inakufanya unahuzunika, unasubiri. Kichukani, usisifu Mwenyezi Mungu, usisemi maneno mabaya. So muaminifu, mtu ambaye kajaliwa kujua kumjua Mwenyezi Mungu na kumjua mtume na kujua dini ya Kiislamu, na anafuata zile amri na analingania wengine. Jambo la nne ni subira, na subira inaambatana na mambo matatu tumeyataja. Subira kuifunga nafsi yako, kujitahidi kumtii Mwenyezi Mungu, unahitaji subira. Jambo lote unalolifanya unahitaji subira. Kusali tano kwa siku kwa wakati bila sala kupita, unahitaji subira. Mambo mengi, na unahitaji subira kwa kuacha yale maovu ambayo umekuchazoea. Sabru wa maasi ya kila ni vile unahitaji subira wakati Mwenyezi Mungu anapokujaribu, yanatokea mambo ambayo huyapendi. Maqdaru Allah almu'lima, kadari za Mwenyezi Mungu zinatokea katika maisha yako, yanaleta maumivu, maradhi na mengineyo. Unasubiri, unamtegemea Mwenyezi Mungu. Fayahbisu nafsa ni tatakhuti wa tabajuri wal maladi. No, Sheikh anasema wayahbisu nafsa ani tasakhuti wa tadajjuri wal malali. Muaminifu anaifunga nafsi yake, hatoi maneno makali kwa Mwenyezi Mungu, hawambiwambi watu matatizo yake, hashtaki watu wamebana, ni mimi ndio nimeonewa bwana, kwa nini mimi tu? Mimi bwana nikifanya hivi akiendeki bwana, kila nikishika hicho nikipaka kazi bwana haiendeki, mimi tu bwana, kila siku bwana wengine ni hivi. Asibaye maneno hayasemi, sababu ni muaminifu. Wal malali, hapua haachi kuendelea kumomba Mwenyezi Mungu. Tabazur, mimi siombi tena, nimeshaomba muda mrefu, mimi bwana siona majibu bwana, mimi siombi tena, sitaki bwana, nataka hivi hivi. Hayo maneno huzi akayasema kama ameelimika, anamjua Mwenyezi Mungu, anajua mtume wake, anajua dini ya Kiislamu, anafuata amri za Mwenyezi Mungu, analingania wengine. Kwa hiyo subira inakuja, lazima afuate subira. Vile vile subira inakuja vile ukichukua njia ya kufunza wengine dini, hiyo ndio utapata maozi zaidi. Anasema wayakunu daima nashita ni fidawa ila dini llahi wa in udhiya, lazima uendelee kuwa na harakati za dini kulingania watu, japokuwa watu wakikuudhi, wakikusema vibaya. Ya anna adhiyata daina ila lkhairi min tabiati lbashar, kwa sababu kuwaudhi wale ambao wanawaita wengine kufanya yaliyo mazuri ndio tabia za wanadamu. Tangu zama za mitume, mitume wote walitukanwa, waliambiwa maneno ambayo yastahili. Kwa hiyo kuwaudhi wenye kulingania watu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni tabia ya wanadamu, illa man hada Allah. So anasema Mwenyezi Mungu katika hii aya ambayo tunamalizia hii poti ya nne, tutaikariri inshallah baadaye tukijadiliwa, sababu tukimaliza nimezungumza kwa kifupi. Walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa udhu hatta atahum nasruna, katika suratul an'am aya 34. Walaqad kudhibat rusulun min qablik, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, kwa ukweli mitume kabila yako walipingwa. Kudhibat rusulun min qablik fasabaru, lakini walisubiri. Ala ma kudhibu, walisubiri kwa yale ambayo waliopingwa, hawakuacha. Waudhu, na waliudhiwa, walitukanwa. Ata atahum nasruna, mpaka nusra yetu ikawajia.
wakapata ufu wakafungua nchi zingine ikazaga. Kwa hiyo waliudhiwa, walipingwa, lakini fasabaru walisubiri alama kudibu wale ambao waliopingwa kwa hiyo waudhu na waliudhiwa hata atao mnasuna mpaka nusia yao ikawajia. Ndugu zangu, amesimamia hapa, lakini kuna jambo tunataka nijikumbushe mimi na nikumbushe ndugu zangu ambao kwa wanatusikiliza mahala popote mlipo, katika nasaza wanachuoni wetu, ikiwa mausimu fulani ya muhimu ni inabidi tukumbushane kuhusu kitabu chetu nitasimamia hapa pointi ya 4, tukikaribi tena inshallah tukijaliwa. Lakini na tatu nikumbusha kwamba tunaishi katika siku ambazo ni takatifu, siku ambazo ni muhimu tukumbushane. Wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha kwa kweli kumbusha kunafaa waaminifu. Hii ni kitabu tumemaliza kwa leo, kwa hiyo nataka tunikumbushie hapa ile siku 10 za Dhulhijja ni za muhimu sana. Ni siku bora. Mwenyezi Mungu anasema wal fajr wal layli ashr. Mwenyezi Mungu anaapa kwa hizi siku, anasema Jabir kwamba mtume aliulizwa an Rasulullah qala wal fajr wa layali ashr qala ashr al adha. Aliulizwa kuhusu maana ya siku 10 hizi, Mwenyezi Mungu kazitaja katika wal fajr, akasema hizo ni zile siku 10 za Dhulhijja. En Mujahid anasema, Mujahid ni katika wafasiri wakubwa wa Qur'ani, anasema laisa amalun fi layali min layali sana afdalu minhu fi layali al-ashr. Anasema hakuna jambo lolote la khairi ni bora kutendwa kama jambo linalotendwa katika siku 10 za Dhulhijja hizi. Na maneno haya hayatoka kwa mtume. Mtume anasema katika hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qala ma min ayyamin العمل الصالح احب الى الله فيهن من هذه الايام اي عشر ذي الحجه. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله. ابن عباس انسمع متمه اليسمع ما من ايام حكون سيكو زوزوتي ما من ايام حكون سيكو زوزوتي اعمالي نجمه ينapendwa na Mwenyezi Mungu zaidi kuliko ni amali njema inayotendwa katika siku hizi, siku 10 za Dhulhijja hizi leo tarehe 4. Kwa sababu akasema yeye mtume Mwenyezi Mungu, wala jihad fi sabilillah, even hata jihad mtu akaenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akafa, wala na hilo jambo halifikii. Maana jihad inaweza kutokea wakati wote, pengine itakuwa siku katika siku hizi. Ikitokea vipi hiyo siku haitakuwa bora zaidi ya siku hizi? Akasema hata jihad, wala jihad fi sabilillah, hata jihad kuna kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sasa hiyo siku haitofikiria amali njema ya siku 10 hizi za Dhulhijja, isipokuwa illa rajulun kharaja li nafsihi wa malihi thumma lam yarja bi shay. Isipokuwa mtu ambaye katoka kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kenda mwenyewe na mali zake zote kazipeleka ili zisaidie kule, alafu hakuna kilichorudi, alikufa na mali zake zote zimesaidia huko, huyo anaweza kuwa ni bora. Huyo umetajiri kwa kujikumbusha. Na vile vile unachoona umesema kwamba jambo la ambalo linastaajabisha ni kwamba Waislamu tumesahau kwamba siku 10 za Dhulhijja hizi ni bora hata zaidi ya siku 10 za mwezi wa Ramadhani za mwisho. Lakini Waislamu wengi wanajua siku 10 za mwezi wa Ramadhani, si ashur al-awakhir min Ramadhan, wanazijua na wanakaitikafu na wanashauri ni kheri kubwa kujitahidi katika mwezi wa Ramadhani na kufanya kheri. Lakini wanasema kufuatana na ushahidi wa hizi ahadithi na ushahidi wa kufahamu kwa maswahaba, siku 10 za Dhulhijja ni bora zaidi kuliko siku 10 za mwisho wa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mtume kasema hivi ma min ayyam, ina siku zozote. Kwa hiyo wanasema mtume katika hii hadithi ammama al-ayyam wa yadkhulu fiha ashru aw ashru al-awakhir min Ramadhan, mtume kajumlisha siku zote za ulimwenguni. Na maswahaba wanasema umoja katika matabaina anasema adh-dhahaka anasema kwamba hiya afdalu ayami sana wala tabari, kwa hiyo hizi ni siku za ni siku bora katika siku za mwaka. Kwa siku za mwaka na zile siku 10 za mwezi wa Ramadhani zinaingia zinaisaidia katika siku za mwaka. Na wanasema mtume aliposema ma min ayyam, hakuna siku zozote ambazo amali njema inapindwa na Mwenyezi Mungu kama siku hizi na siku 10 zinaingia. Kwa hiyo mashekhe wanasema min ahli sunna kwamba ni ajabu kwamba Waislamu wengi hizi siku 10 za Dhulhijja hawazitilii maanani, hawazizingatii, wanafuata tunaishi maisha ya kawaida, na kumbe ni siku bora zaidi, ni siku muhimu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujikumbushe siku hizi, tukumbukane
tufanye mema, tutoe sadaka, na jambo lingine nakumbushia ni jambo la kuchinja. Kuchinja ni muhimu, ni katika amali njema ambayo inatusaidia katika siku hizi, siku ya kumi. Na kuchinja ni amri ya Mtume, anasema katika hadithi ya Anas Atwa ibn Yasar, anasema sa'altu Abu Ayyub al-Ansari kayfa kanat dhuhaya fikum ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Atwa ibn Yasar amuuliza Abu Ayyub al-Ansari, akasema kwamba nifahamishe vipi ilikuwa vipi zama za kuchinja wakati wa Mtume, mlikuwa mnafanya vipi? Abu Ayyub akasema qala kana ar-rajulu fi 'ahdi an-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam tudhahi bish-shati 'anhu wa 'an ahli baytihi fayakuluna wa yutamuna. So Abu Ayyub anasema kwamba zama za Mtume ilikuwa mtu mmoja mwanaume anachukua mbuzi yake anaichinja, anaichinja kwa niaba yake na niaba ya familia yake. Kwa mbuzi mmoja na ina kutosha wewe na familia yako, anakula na analishiza wengine. Pengine huku tunaishi huku na kuwa ni vigumu kuchinja shughuli na nini, na ukichinja pengine usipate mtu wa kumpa hata mtu na chakula. Akiza nyumbani, angemwa akizi mdogo wako, mkubwa wako, jamaa yako akuchinje kwa niaba yako, anachoona umejuzisha kuchinja sehemu nyingine kama mahala ulipo, unaona kama kuna uzito fulani, anakuchinjia kule, gharamia anaweza kupata hata mbuzi mbili. Hivi zimepanda sababu wanajua ni mausimu ya kuchinja, ambayo ilikuwa 1050 hivi ni 1070. Kile kama jamani unapata hata mbuzi mbili, wanakuchinjia kwa niaba yako, wanakula na wanagawia maskini, unapata ujira na unakuwa umefundisha sunna ya Mtume. Na vile vile atakayenuia kuchinja, kama utachinja huko hapa katika sunna vile vile ambayo imezungumzwa, Mtume anasema katika hadithi ya Ummu Salama radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama idha dakhala al-ashr wa indahu udhiyatun yurid wa yudhi ولا ياخذن من فلا ياخذن شعرا ولا يقلمن ظفرا. Anasema kwamba anasema ikiingia siku 10 za Dhulhijja, ambazo zimeshaingia, na mtu ana udhiya yake, amenuia kuchinja, anataka kuchinja, kwa hiyo si vizuri anyoe nywele zake au akate makucha yake au kunyoa nywele zote zile za mwili wake, aache hivyo hivyo mpaka tarehe 10 wa anyoe. Hadithi hiyo imepokelewa na Muslimu, sababu Muslimu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka tu nizungumze pointi ya pembeni kujikumbusha mimi kwanza na ninyi ndugu zangu kwa mliko, kwa kuwa siku hizi ni siku za muhimu, tufanye neema, tupe sadaka, tukumbuke watu nyumbani na watu ambao unawajua kama wako hapa ambao wanahitaji saidie, kufanya kuzidisha kheri, kusoma Qur'ani, kutarimu msikitini na mengineyo ambao unayajua katika kheri inshallah taala. Wa bihadha alqadr kifaya. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو مالو نعم شيخ. Shukran Sheikh, nilikuwa niko nimemute simu yangu. Basi kwa hiyo tunakuombea Mwenyezi Mungu inshallah akuzidishie ilmu yenye kunufaisha na pia akukinge na ilmu isiyonufaisha. Kuna msikilizaji ambaye ametuma swali lake kupitia njia ya text. Nisome kwanza. Swali la kwanza linasema, je, ni kweli kama hufai kuchinja pindi haujalipa madeni? Je, unaweza kuchinja kwa pesa ya kukopa ama ya kupewa? Hiyo ni swali ambayo ni muulizaji anauliza. Naam, nimekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba man kana lahu sa'atun walam yudhi wala yaqrabanna musallana. Mtume anasema kwamba yule ambaye ana uwezo, saa ni uwezo wa kuchinja, alafu kaamua tu asichinje, atumtaki aje msikitini kwetu. Wanachoona wanasema kwamba hii ni kuonesha umuhimu wa kuchinja. Kwa hiyo kufuatana na swala la ndugu yetu, Mtume akasema man kana lahu saa, yule ambaye ana uwezo. Kwa hiyo kama huna uwezo wa kuchinja, usikopeshe hela, usikopeshe. Maana kama wewe mpaka uende kukopesha, inaonekana uwezo wa hela zako za taslimu huna. Kwa hiyo sio lazima ukakopeshe ili utalipa. Kuingia mdeni sio vizuri, mpaka uwe na hela zako ambazo unazo wewe za ziada, ndio una uwezo wa kuchinja. Kwa hiyo saa ni mtu ambaye anamiliki
vilivyo zidi, alafu ndio anafanya hii ibada ya kuchinja. Kama huna Mwenyezi Mungu anajua uwezo wako na anaona ulivyo. Kwa hiyo ni amri ya ibada ambayo kwa wale ambao wana uwezo. Mwenye uwezo akuchinja ndio kalaumiwa, lakini atakuwa na uwezo ana lawama. Wallahu aalam. Naam, shukran Sheikh. Basi swala lake la pili, kama bado ngali na muda, ni kwamba swali la pili, je, Allah atamhukumu siku ya kiyama mtu ambaye amelimishwa na shekhe, ameelimishwa na shekhe ama ustadhi, akawa amekosea katika ibada ama katika kumpa hiyo elimu na hiyo mwanafunzi, akakuwa anaendelea hiyo ibada kwa upungufu fulani ama katika makosa, je, atahukumiwa siku ya kiyama adhabu ama atahukumiwa maalimu wake ama shekhe wake kwa kuelimisha uongo, ama na wanafunzi atahukumiwa pia? Naam, kama nimefahamu barakallahu fikum. Ile hadithi imesema mtumishi anasema, mtume mandaa ila dhalala, yule ambaye ataita watu kuna kupotevu anapata madhambi yake na madhambi ya wale ambao watakaofuata ule upotevu. Mwalimu yeyote akifunza watu njia ya upotevu, njia ya bid'a, njia ambayo sio ya sunna, ana madhambi yake na madhambi ya wale ambao watakaofuata ile njia. Lakini sasa yule ambaye kafunzwa yeye, kwa kuwa alidhani kama yule shekhe wake ana elimu na kamfunza yaliyo sawa, amefuata ile, makosa yake anakwenda kwa yule shekhe. Ila akiambiwa baadaye, bwana, hii hali si nzuri, shekhe wangu kanifunza hivi bwana, mimi nina shekhe wangu, sasa kitazania makosa yanaweza kwake. Sasa wakati huo kabla hajajua, anajua kama huyo ndio shekhe ambaye kanifunza, na kumwamini yule shekhe, ampa anajua ni shekhe wa elimu, kumbe yale yote aliyomfunza ni mambo sio sahihi, akamfunza mambo ambayo ya kinyume kabisa, madhambi ni yule ambaye aliyomfunza, yule aliyomfunza yule atabeba mizigo yake siku ya kiyama. Lakini huyu ambaye kafunzwa, akibahatikiwa kukutana na mtu ambaye kamuona alafu kamnasihi, bwana, nimekuwa nafanya jambo fulani, mbona hilo mtume kasema hivi na hivi na Qur'ani inasema hivi na hivi, mbona umefanya hivi? Afu akawa mkaida akisema, mimi ndio shekhe wangu kanifunza hivi hivi, mimi siwezi kubadilika, ni hivi hivi mpaka nikamwambia sana shekhe wangu vile vile. Sasa akikataa, sasa hapo una ukole mshamjia huja ki ameshaletiwa hoja, amekataa, ndio sasa madhambi yanamrudia yeye. Wallahu ta'ala a'lam. Ndio ilikuwa swala hilo nadhani. Ndio hivyo. Ndio ni hivyo kabisa. Basi mimi pia na mimi na swali Sheikh, katika darasa lako umezungumza kwamba katika sharti za au shuruti za mtu za dai mwenye kutoa ni dawa, kwanza awe na hikma, pia mawidatul hasan, na awe na basira. Ikiwa kama huyu dai amepungukiwa limoja au mawili, vipi bado anaweza kutoa mawaidha, anaweza kwa dai au vipi? Tuzungumze mfano, swali lako muhimu limeeleweka. Kama mtu ana elimu, kajaliwa elimu, mashallah, amesoma Qur'an, amesoma sunna, ameelewa, lakini hana subira katika kulingania watu katika dini, akiulizwa swala anakasirika, anamtukana mwenye kumuuliza swala, na akimtukana yule mtu pengine akaacha elimu kabisa, akaenda zake mbali. Kwa hiyo huyu dai lazima kwanza ajirudi, na analinganiwa kwanza yeye, sababu haya yakikosekana yataleta madhara katika dawa yake. Madhumuni ya kulingania watu ili wakufuate, Mwenyezi Mungu alisema hivi katika Qur'ani, walau kunta fadhwan ghalidh alqalbi lanfaddu min hawlika wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhwan ghalidh alqalbi lanfaddu min hawlika. Sababu ya rehema za Mwenyezi Mungu umekuwa mlaini kwa masahaba zako, laiti ungekuwa mkali mkakamavu kuwatondokea kila dakika, lamfaddu min hawlika, wangekuepuka, ungekimbia. Na wanafunzi washakukimbia, mshaharibu dawa. Kwa hiyo kama mtu anajijua kwamba ana upungufu fulani, amepata elimu kweli, lakini ana upungufu, hana ule uzoefu wa kuvumilia, kwa hiyo yeye inabidi ajiangalie kwanza, atumike kanzo kwanza kwa yeye nafsi yake. Lakini kama hana basira, hawezi kufanya dawa, sababu basira ni elimu. Basira ni elimu, kuna basira ikosekana, maana yake lazima udu la sabili rabbika, kul hadhihi sabili adu ila Allah ala basira ana wa manitabani. Unachiona, amesema kwamba kama una basira
maana una elimu na huwezi ukatuka mninganyia mtu una elimu. Imam Bukhari anasema kwamba al-ilmu qabla al-qawli wal amal. Imam Bukhari anasema elimu inatangulia kabla hujasema lolote, haujafanya lolote. Lazima uanze na elimu. Kwa hiyo elimu ni muhimu. Na mtu kama hana basira manake hawezi kulingana kwa kujua elimu. Na kama ana hikma ama kihikma inaweza kufasiriwa kwa mambo mengi kwa kufuatana na fuqaha na shuhuna fiqh. Hikma inaweza kuwa ni mtu hajui anapozungumza hataki hataki aulizwe anapoulizwa anakuwa mkali au anawaambia watu maneno ambayo yanawapita akili zao hawaelewi kasema nini. Sababu anazungumza na wanafunzi wadogo, unapofunza watoto wadogo darasani miaka 12, 13, miaka 9 ni tofauti na mifunzo watu wazima miaka 25 ameshakuwa watu wazima ni tofauti. Hata yeye mtu anaweza kuwa ile anaweza kuwa upungufu wake, hajui maneno gani ya kuambiwa kitu fulani. Sasa inabidi yeye akishajijua ndivyo alivyo, lazima atafute kwanza msaada kwanza yeye, sababu atende hivyo hivyo ataleta madhara katika dawa, ataidhuru dawa kinyume na kumfaisha dawa. Na mtu akijua kama ataidhuru dawa, sasa ni sio vizuri aingie katika dawa na anajua ataidhuru, sababu mtume kaambiwa ungekuwa mkali ungekimbia. Wacha ukimbia wewe ukiwa mkali kitu watu wataukimbia, au unapenda ubishi kila siku lazima na ubishi ubishi na bishano, maana ukimbia na ushaukimbia umesharibu dawa na wewe umejaliwa elimu. Wallah, so inabidi ajiangalie alafu ajirudi kwanza yale upungufu wake alionao, amombe Mwenyezi Mungu amjalie abadilike, alafu aanze kufunza watu polepole inshallah. Wallahu aalam. Naam, naam, shukran, shukran Sheikh, nimeshukuru. Na kwa hiyo wasikilizaji, line ziko wazi, wenye maswali yake ambayo yako ndani ya mada wanakaribishwa. Maswali lazima yawe ndani ya mada, kwa hiyo mnakaribishwa muulize maswali yenu inshallah. Line zenu ziko wazi kwa hivi sasa, karibuni. Karibuni, karibuni Sheikh, ni maswali. Tumetaka kimya muda mrefu. Basi inshallah itabidi niondoke, kama almuhimu kama hata baadaye siku zingine, kama hata kwenye kitabu tunachojifunza ama kuna jambo ambalo aliko wazi vizuri tu tuulizie, ili tu unaweza kama sema neno ambalo alikueleweka inakuwa ni vizuri, au yani limekuwa alikufahamika vizuri, na bila inshallah mtu aulize ili tujitahidi. Kama atuna ule ujuzi tutauliza wa mashekhe watatufahamisha, tutafahamisha baadaye inshallah. Akime na kuendelea hivi bila mimi nadhani kama tumeelewa, lakini kile kuna mtu fulani hakuelewa vizuri, kama kuna mtu ana tatizo la lolote ambalo ninapozungumza kuna tatizo la kuelewa au nini, inakuwa ni vizuri kuuliza. Sasa mimi napenda mtindo wa kusoma kitabu, tunasoma mwanzo mpaka mwisho, na vile kuna watu wanapenda mtindo wa mawaidha mihadharati ile, lakini yote ni njia za manufaa, inafuata kila mtu na anaona manufaa manufaa zaidi kwa yanatokea wapi. Mimi nimekutana na sala mashehe wote na kwamba kujifunza kitabu, hasa kwa nyinyi ambao mmesoma, wengi wenu tunasikia mmesoma mestri nyumbani, mtu mwingine yakuwa ni vizuri elimu tunakumbushana hivyo. Kwa hiyo kama kuna jambo nimelisema alikueleweka vizuri, tunasaidiana, tunakumbushana, au pengine unaweza kuosha kuwa umesha kisoma zamani, nimesema jambo fulani ambalo alikufuatana kitu ilivyokuwa na unaelewa wewe, tunasaidiana. Unaweza kama umekosea katika tafsiri, tunasaidiana. Kwa ndio vizuri inshallah taala, wewe unakuwa sisi tunafaidika, mimi nafaidika na nyinyi mnafaidika, na kwa ndio vizuri zaidi. Jazakumullahu khairan. Kwa inshallah tazidi kuwasiliana na wa alaykum ياكم الله ياكم الله شيخ. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا كنا mtu ana swali shekh. Naam. Ah, karibu shekh cheni. Ndio mwalimu cheni ana swali hapa. Kwanza acha nimshukuru Sheikh Abdulrahman kwa elimu ambayo anaitupa. Ukweli ni elimu ambayo tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu sana,
sana sana kama sisi ambao tumepita madrasa ukweli kwa mimi nashukuru kwa hayo ila tulikuwa naomba msaada kwa leo kama kuna muda ungeweza kunipa sharhe kwa angalau kwa upana zaidi kuhusu hikma ambayo dai anapaswa kuwa iko nayo angalau kwa mifano miwili au mitatu nitashukuru. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu alaykum wa salamu wa rahmatullah. Naam, nimesubiri dakika chache kidogo. Halo, nashemeni. Amesema nimpe dakika chache. Tumpe dakika. Nimefahamu hivyo yani. Ah, okay, sawa. Ndiyo, ndugu zangu nipendi nataka ni tukiri tunufaike sote pamoja, nataka nifungue tafsiri tuangalie wanashauri msemaji kuhusu hikma na mfano gani inshallah. Tufaidike sote, sasa nitaangalia tafsiri tofauti alafu nitazisoma alafu tufaidike sote inshallah. Inshallah khair. Inshallah. Nifungue mara moja hapa. Ndiyo, ningependa tu kukumbushia kwamba katika hali ya kumsubiri shekhe awe tayari ni kwamba wale ambao kidogo wana maswali wangeweka simu zao kwenye mute ili kelele ambazo ziko pembeni mwako zisiliki, basi na naam, shekhe chini upo? Nipo. Ah, tafsiri ya kwanza naweza kusoma ni tafsiri ya Ibn Kathir. Anasema kwamba rahimahullahu ta'ala qawluhu al-qawlu anasema udhu ila sabili rabbika bil hikmati anta kama yatabari kwanza zamani anzia tafsiri tabari anasema kwamba qawluhu ta'ala udhu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al-hasana wajadilhum billati hiya ahsanu إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. أنا سمعكم بيقول تعالى ذكره لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. أنا سمعكم يزمونكم يكوكم بيم تميواكم تكوك محمد أدو يا محمد من أرسلك إليه ربك بالدعاء إلى طاعته لنغانيه محمد ولي أنبعو مولاوك كتمكواه وإلي ومتيم يزمونكم إلى سبيل ربك unako njia ya mula wako yakulu ila shariati rabbika alati sharaha li khalqihi waite kunako njia ya Mwenyezi Mungu ambao Mwenyezi Mungu kakuonyesha wa huwa alislam na hiyo njia ni uislam bil hikma yakulu maana ya kwanza bi wahyi llahi alladhi yuwahihi ilaika wa wahyi wa Mwenyezi Mungu ambao anakushushia kwa walingania watu kwa kuambia yale ambao Mwenyezi Mungu kakuambia wahdin allahi alladhi yuhi ilayhi kwa hiyo ni elimu walingania watu bil hikma yakulu bi wahyi llahi alladhi yuhihi ilayka wa kitabihi alladhi yunziluhu alayka walingania watu kwa kwa hikma hikma maana yake kwa kutumia wahyi ambao Mwenyezi Mungu akushushia na kitabu ambacho akushushia ukifuata hivyo hiyo ni hikma wal mawidatul hasana kama kwamba wa bil ibar al jamila التي جعلها الله حجة عليهم في كتابه سيقول لكم مثلا وقوم هذا الشيخ إمام الطبري كذلك ماذا كوشو معنى حكمة كذلك هي آية أنا سمع ابن كثير رحمه الله تعالى وفسري هي آية ذلك أنا سمع
ادعو الى سبيل ربك نسمه ابن كثير انا اسمع ادعو الى سبيل ربك بالحكمه ذاك مش هو ايه يقول تعالى امرا رسوله محمد انا اسمع يزنون وانا ما مش متموت محمد ان يدعو الخلق الى الله او لنغني وقت كذلك من يزنون بالحكمه انا اسمع بحكمه هذا معناه yake ni kutumia huo kitabu wa sunna kama hapa ni kutumia Qur'ani na sunna unapolingania watu kwa huo kitabu wa sunna sio kuleta raizi sana mjari alafu nataja tena maneno ya mjari sababu anasema mjari amesema kwamba wa huwa manzala wa alayhi min al-kitabi wa sunna hikma ni kutumia yale ambayo Mwenyezi Mungu alimshushia mtume wake katika Qur'ani na sunna Qur'ani ni ndio ya hikima. Ukitumia hivyo na nasema kwa tafsiri nyingine inaitwa tafsiri Sa'di. Tafsiri Sa'di Abdul Rahman ibn Nasir Sa'di rahimahullah ni mwanachuoni mkubwa wa Saudia aliandika tafsiri anasema katmani ya hikima kwamba ay kullu ahadin ala sab ala hasabi halihi wa fahmihi wa qawlihi wa inqiyadihi. Yeyote anayemwambia maneno ya dini asema bil hikma ay kullu ahad ala hasab hali wa fahmi kila mtu anamwambia kuhusikana hali yake alivyo na fahamu yake unamlingania ala hasab hali yake unayojua wa fahamihi na fahamu yake ambayo unayodhania kwamba hii njia hii ataelewa na njia hii hataelewa hiyo vile vile ni hikma kufuatana na shekhe anaitwa Sheikh Abdul Rahman Nasir Saadi katika tafsiri yake tafsiri la Aziz Rahman ومن الحكمة معنى ينجيني يا حكمة كتك دعوة الدعوة ومن الحكمة من الحكمة الدعوة بالعلم نكوى لنجاني واتكوى إليمو لا بالجهل يفنو كوجينغا والبداءة بالأهم فالأهم أوسو فيدا فيدا حكمة نكوى أنزيا واتو وفنزا يلي مهم كوانزا يلي مهم كوانزا والبداءة بالأهم فالأهم رسم حكمة الدعوة بالعلم نكوى لنجاني واتكوى إليمو لا بالجهل يفنو كوجينغا والبداءه بالاهم فالاهم نكوانزا يا مهمو كوانزا kwa mfano tunaingia dini leo ameingia dini leo katika nchi mwanzo kumfunza hija hujamfunza sala haiwezekani na utamfunza sala hujamfunza kwanza udhu atawadhe kwanza atawadaga hesabu kaanza kwanza kutawadha ndio atasali kwa hiyo inakuwa ni muhimu ajifunze udhu pale pale alafu mfunze namna ya kusali hiyo ndio alaham falaham وبالاقرب الى الاذهان والفهم vile vile uzungumze kwa yale mambo ambayo yataeleweka kiurahisi wa bima yakunu qabuluhu atam na yale ambayo unajua haya anaweza akayakubali bila matatizo وبالرفق واللين vile vile na upole na utulivu وبالرفق واللين maana ya hikma watana Sheikh Abdul Rahman Nasir Saadi وبالرزق واللين vile vile hikma ina maana yake ni mtu awe na utulivu risk na lini maki unyekevu fa in qada bil hikma akifuata maneno hayo kwa sababu ya hikma ambazo unazo ndio inavyotakikana hivyo hiyo ilikuwa ni tafsiri ya Imamu Saadi nadhani mpaka hapo bila kurepeza muda kuzungumza mengi na wanachuoni wengine wamezungumzia ni kuzunguko huyu ambao tumezungumzia na wengine wote wanachoona hadi sunna ni huu mzunguko kitabu cha Mwenyezi Mungu sunna za mtume kuambia watu fuatana na akili zao usizungumze maneno makubwa ambayo hawaelewi unawafunza watu kwa elimu vile vile unaanza ya muhimu kwa muhimu usizungumze mambo ambayo hayahitaji leo zungumza ambayo yanahitajika leo wote wanakufunza ni hapo hapo inshallah wallahu aalam ndio tumepata faida kidogo wallahi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kulipe kila la kheri Alhamdulillah jazakallahu khairan. Shukran Sheikh kwa majibu yako. Line ziko wazi, karibuni ni maswali. Bwana Almasi ajambo simsikii leo ajambo yupo Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Ni nani naomba tu kujibia
hali basi kusikia sauti huko bali nadhani kama pengine wanaume tuje tukijulia hali bwana tunajua tena kujuliana hali nilikuwa nimenania ume haraka kidogo kuna basi nilikuwa nimeita namba zenye sio zenyewe lakini nipo inshallah nimesikia na tumeshukuru sana Mwenyezi Mungu azidi kutupitishia heri nyingi sana ni faida za lazima sana kufahamu hili jambo kwa sababu lilikuwa linatatiza kidogo. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan sheikh. Yeah. Na mimi nafaidika vile vile ndugu zangu. Mimi nimewaambia wiki iliyopita kwamba vile vile kuzungumza kwa Kiswahili nimefurahi sababu nilikuwa muda mrefu sizungumzii maweza kwa lugha yetu ya nyumbani. Tunakaa huku tunazungumza Kiingereza kitupu. Sasa nanufaika nafurahi sababu inanisaidia mimi kufuata zile upate uzoefu wa kuzungumza sasa siku nitakwenda kukaa nyumbani kwa sababu tutazoea nukta moja wa Kiswahili inshallah ndio itakuwa si nitakwenda kuanza upya hivi katika hii hali nitazoea polepole kwa hiyo inshallah jambo nzuri Sheikh na nilikuwa naomba kama nitaruhusiwa kwamba kuna muulizaji ambaye ameuliza kupitia njia ya text lakini naona kama iko kinyume ya mada kidogo sijui kama unaruhusu hiyo mlango vipi. Alhamdulillah, kama jibu tunalo tutajibu, kama hatuna tutaomba muda tutafutie sababu mimi napenda nikijibu swala niwe na ushahidi Mwenyezi Mungu asema mtume kasema sitaki tu kujibu ninavyofikiria kama ni swala ambalo aya sina azinuhudhurii hivi sasa wa hadithi jamaa tanipa muda pengine tukijaliwa nitakuja na nitakuwa nimekuandaa na jibu lakini sina tatizo ulizo kama lipo kama na majibu aidha tu awe mvumilivu kama sina majibu leo lazima nitafute kwanza dalili hadithi aya niulize kama sipati niulize mashaka wetu afu na mimi nije baadaye niko na jibu ambalo najua roho imetulia. Dada yetu huyu anauliza kwamba vipi kuhusu kumwapisha muislamu mwenzako inaswihi kwa mfano kati ya mume na mke ama katika kuahidiana ama katika nini biashara au business kuapishwa kwa kugusa kitabu kitukufu je inajuzu? Naam, swali lako limeambatana mambo mawili. Jambo la kwanza kuapisha, jambo la pili kugusa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuanze jambo la mwisho kugusa Qur'ani katika kuapa la asla lahu min ad-din. Kugusa Qur'ani kwa kuapa halina asili katika dini. Hatuna hadithi kutoka mtume au tabia za maswahaba kwamba walikuwa wakinyanyua Qur'ani asema hapa shika Qur'ani ndio wape. Hilo jambo lilizuiliwa na walizua kwa nia ya kuheshimu Qur'ani. Walitaka wachukuze Qur'ani wakaheshimu wakasema katika kutuza Qur'ani hapa mgusa Qur'ani kama wanasema uongo umedhurika. Kwa hiyo wakawa walatiwa kwa wamekosea sababu wameapa kwa kutumia jina lisilokuwa jina la Mwenyezi Mungu. Japokuwa ukisema ukitumia jina la Mwenyezi Mungu umeshika Qur'ani ni kama kwamba jina la Mwenyezi Mungu kwa huyo jamaa au mtu ambaye ana hapa halitoshi mpaka ni Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu linatosha lenyewe kwa mwenye kuapa. Kushika Qur'ani haina athari katika dini, ni jambo lililozushwa katika dini kwa sababu ya kuheshimu Qur'ani na kumtia hofu yule mwenye kuapa. Kama ukikosa ukiamua unasema uongo utakuwa mwenda wazimu, utadhurika, utafanya hivi. Kwa hiyo gusa Qur'ani ikawa ni hivyo lakini halina athari katika dini. Ya kipengele cha kwanza kuapa katika dini kazungumzia kwamba mke na mume wanaapishana sehemu moja kwenye al-li'an ikitokea ndio na kuapishwa kuna masharti ni maneno wanayasema. Li'an ni wakati mwanamke mume anamzingishia mke wake kazini au mke anamzingishia mume wake kazini na wote wanakanusha mashtaka hayo wanakwenda mbele ya imamu au mbele ya kadhi wa Kiislamu wanaapishana. Hiyo imetoja katika suratu Nur zile aya za mwanzo utaona hizo hukumu hizo mwanzo ukasoma pale utaangalia mzimu kataja kwa kirefu uangalie tafsiri ya Ibn Kathir na Tabari na wengineo maana ya liani ni vipi. Hapo ndio ambapo mke na mume wanaapishana kama kuna kutuhumiana tuhuma ya zina peke yake, tuhuma ya zina, mke kamtuhumu mume wake, mume anakanusha, au mume kamtuhumu mke wake, mke anakanusha, hakuna ushahidi kamili, ni maneno, afu inabidi wanaapishana, na ukishaapishana tu hivyo, tayari si mke na mume tena, wamekwisha. Wakikubali kwenda kuapishana, tayari, kila mtu anakuwa na njia yake, ndio hukumu ya liani. Ama mambo yetu ya kawaida ya business kuapishana katika dini yetu, sio jambo ambalo limependekezwa.
أنا سامع يزمنك ولا تطيع كل حلاف مهين يزمنك حكم سيف من قوة بابا مرة نيجي كاتك مزوم زيادة سوسم سيف من قوة بابا حلاف من قوة بابا سانا أتيوي أنا سمع من يزمنك تفسير نيجي أي نيجين لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما قدتم الأيمان من يزمنك تقوى ذيب وكاتك بلي ذياتو أبوه ذنكوجة كتوليني kwa sababu ya mazoea ya mazungumzo wakati mfano wa Arabu kwamba mtu anavyosema la wallahi bala wallahi bala wallahi bana hapa tu kwa sababu ya mazoea lakini sio kwamba amekusudia hiyo Mwenyezi Mungu anasamea lakini Mwenyezi Mungu atawaadhibu watu bima qatumul aiman yani wakati unaapa na umekusudia kuapa katika roho kama unasema uongo pale Mwenyezi Mungu ataadhibu kwa hiyo kuapa sio jema ambalo limependekezwa katika tabia zetu za Waislamu kwamba tuwapeape kila jambo bana hapa kama imebidi ni jambo la muhimu watu wameamua kuwapizana na wanaapa katika jambo fulani limetokea kwa yule ambaye ataamua kuapa kama ni muongo inaitwa ni yaminu lghamus ajifungulia mlango kwenye motoni yaminu lghamus wanasema ni kiapo ambacho kinamdidimiza mtu motoni kama ni muongo kwa kuapa kuna tahadhari nyingi katika dini kama kuepukana kuapa unawezekana watu waepuke kuapa na mtu akiapa awe mkweli na atumie jina la Mwenyezi Mungu peke yake asiapa kutumia jina lingine simtume anasema man halafa bighairi llahi faqad kafara yaani atakayeapa kutumia jina ambalo sio jina la Mwenyezi Mungu amekufuru sasa atakayeapa kama malazimika kuapa kama kuna umuhimu wa kuapa inabidi aapa watu wa shirika la biashara wametaja kwa mlango ya fiqh wakitofautiana katika mambo fulani ambayo kuna ushahidi tahalafa wanaapizana kama ilikuwa ni hivi na hivi sasa ukishapizana hivyo mmoja ule ambaye kama wote wameapizana na hakuna hajulikani mkodi ni nani kadhi anaamua lakini watu lazima wakuwe Mwenyezi Mungu habari ya kuapa ni muhimu katika mke na mume wakituhumiana katika mambo ya business ikilazimika mtu anauza kapa lakini akiapa awe mkweli kama ikiwa muongo inaitwa yaminul ghamus ni kitu ambacho kinakudidimiza kinakuweka motoni moja kwa moja sababu umetumia jina la Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo ni ya uongo na kuapa si tabia ambayo inajulikana katika maswahaba kwamba umeapa kila wakizungumza atuapizana hivi na hivi ikitokea muhimu kuna misingi yake ndio kama hivyo wallahu aalam ni jambo la kwenda kuepuka si jambo la kufanya kamba kila kitu wanatuapa bwana watizane bwana wewe sasa na watu inabidi mkufuru Mwenyezi Mungu kama mtu anajua makosea kafanya jambo ambalo hastahili ameulizwa kama ni jambo ambalo inabidi akubali na akubali afanye tu kwa Mwenyezi Mungu anasema makosa yote inshallah taala kabla mtu roho haijatoka Mwenyezi Mungu anasema mlango wa toba uko wazi kuliko ni mtu kufungua mlango wa kuapa na anajua kama si mkweli ni vizuri afanye toba kwa Mwenyezi Mungu ila asamehewe makosa aliyofanya asijiweke kudidimia zaidi asizimie zaidi katika mambo ya nini ya kuwapizana hayo inshallah wallahu aalam inshallah nadhani sisi kama tumefaidika hapo au inshallah sana shukran akhi muulizaji bila shaka alipokuwa ametumia simu na pia ameshafahamu na kama ana lingine anaanza akatumia hiyo njia akafahamisha inshallah laini ziko wazi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi nitaomba radhi kwa sababu ninasikia ya mada japokuwa kidogo nilikuwa kurudia kwenye mada ya pili ambayo Sheikh Abdul Rahman alitufahamisha kuhusu siku 10 hizi za Dhulhijja ambayo ni ile siku ya 10 ya Eid al-Adha. Nilitaka niipate ufafanuzi kama Sheikh ataweza kunipa ufafanuzi leo kesho yoyote kwa Allah. Kuna hizi jamaa kuna jamaa mbili ambazo wakati mimi nilipofika Marekani nikafadi la hii nikakutana kwamba inafanyika jamaa mbili ya swalatul Eid, Eid al-Adha au Eid Eid al-Fitr. Hizi jamaa mbili kweli zinasishi katika nafasi moja? Hizo nzuri umetaja wanachuoni jamaa mbili katika hili kama watu wamekuwa wengi na sehemu ambayo wanasalia ni ndogo haikuwatosha wanajitahidi kuja mapema lakini sehemu imekuwa ndogo inajuzu wale ambao hawakusali na imamu
wasali na wenyewe baada ya sala ikiisha. Umetajwa hilo, lakini haijuzi jamaa mbili kama watu wamechelewa kwa matamanio yao wa ahawa uzao wa kukata shughuli zao. Afita sali bana saa 4 bana, mimi mwenyewe sali ni saa 2 sitakuja, sini watu wa saa 4 bana. Mimi angeni saa 2 huko, sini saa 4 au saa 5 hapana. Kama watu wamekuwa na msikiti umekuwa mdogo au sehemu au wamekuja lakini wamechelewa, sababu unajua kukutana na trafiki na nini, inaweza kutokea hizi za kwa siku ya kazi Jumatatu, Jumanne, watu wamejitahidi lakini wamefika wamechelewa, ni kundi la watu alo wale ambao tunazungumza nao wanasema ina juzu kusali jamaa ya pili. Kama watu wamekuja na wamepata udhuru wa kuchelewa lakini wamekuja kusali, ama wale ambao wamefanya kama sisi na nidhamu yetu hapa, nyinyi mwende kwa saa 2 sisi ni saa 3 bwana, hii mapema mapema si hatuwezi bwana, mapema sana hiyo bwana, saa 2 hayo mapema sana hiyo, ah sitafika hapo saa 4 nyinyi sitakuja, tunafanya saa 4 hiyo haijuzu. Na haijuzu inakuwa ni kutofautisha Waislamu. Waislamu ni kitu kimoja, inabidi wasali pamoja, wasikilize khutba imamu anapozungumza, lakini wakiwa na udhuru umewachelewa. Kwa hivyo vile jamaa ya pili msikitini vile vile ahlu sunna wamezungumza, kama una udhuru umekuingia msikitini uko na mwenzio, mnaweza kusali jamaa ya pili, lakini kama ulikuwa hauna udhuru, jamaa ya pili ina makruha katika ahlu sunna wal jamaa. Kama kusali jamaa ya pili bila kuwa uko na udhuru wote, umekaa tu unazungumza nje kule, alafu unakuja umekesha mtu umeona umeingia, afu unakuja kusali baadaye, unataka kusali jamaa ya pili katika ule msikiti, awajuzishi. Lakini kama mwenye maadhur ni vile vile. Kwa hiyo hiyo hukumu inaendelea mpaka siku ya laidi, jamaa ya pili na juzi, kama mtu alikuwa na udhuru umemchelewesha, wamekuwa watu fulani, watu wangapi wanasali, insha Allah. Wallahu ta'ala aalam. Shukran Sheikh, nashukuriwa sana. Naam, shukran, shukran Sheikh. Kuna swali lingine nipitie njia ya texti ambayo inahusikana na masuala ya kuchinja au ya kufunga ni siku 10 za Dhulhijja. Muulizaji anauliza kwamba swali ni kwamba je, ni kweli kama unaweza kuzifunga hizo siku 10 na kama haujalipa Ramadhani, unatia nia ya kufunga Dhulhijja na kulipa Ramadhani, nasemekana Allah atakulipa kwa kufunga Dhulhijja na kulipa Ramadhani kwa pamoja. Yeah. Kwa sababu limelingana na watu waliouliza swala kuhusu siku 6 za Shawali, amemuuliza Sheikh akasema, Sheikh, mimi nimefunga Ramadhani lakini nimekula siku fulani, siku 3-4 mwezi wa Ramadhani, sababu ya udhuru unaokubaliwa safari au maradhi. Je, naweza nikusikia hizi na kunuia vile vile kulipa Ramadhani ikiwa hivyo hivyo imekwenda sambamba? Tunarekebisha mambo, endelea Sheikh, tunakaribisha. Kwa hiyo swala hilo likuwa muulizo, Sheikh akaulizwa kwamba je, mtu ambaye anafunga siku 6 za Shawwal lakini ana siku za kulipa za mwezi wa Ramadhani hajazilipa, je, anaweza kanuia kufunga zile siku 6 pamoja na zile siku zake ambazo hakufunga mwezi wa Ramadhani apate ujira pamoja? Jibu la maulama bwana tunasema hiyo sio jambo nzuri. Usiingizi nia mbili katika ibada moja. Kwa hiyo Ramadhani ni fardhi na sita tumeshawali ni sunna. Mtu inajuzu alipe kwanza zile siku ambazo amekula mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya ulama wamesema kwamba kama una siku za kulipa za mwezi wa Ramadhani unazifunga kwanza, alafu unafunga siku 6 baadaye. Wengine wakasema sio lazima uzifunge kwanza zile za Ramadhani, unaweza ukafunga siku 6 Ramadhani ukalipa kama utalipa kabla ya Ramadhani nyingine, haujakosea. Wakatumia ushahidi wa Ummu Mu'minin Aisha radhiallahu anha, alikuwa analipa siku zake za Ramadhani katika mwezi wa Shaaban, na wanasema kwamba bila shaka Aisha hakukosa kufunga siku 6 za Shawwal, na ikupokelewa kwamba masahaba walikuwa wanafunga Shawali, wale ambao hawakuweza kufunga siku hizo wakafanya nia moja, nia mbili kuwa nia moja, manake Shawali na Ramadhani inakuwa nia moja. Hiyo ni jambo lina ushahidi. Kwa hiyo ni bora, ni vizuri ule aliyekula mwezi wa Ramadhani alipe kwanza siku hizo, ni vizuri, na asiakhirishe, sababu vile vile wamehimiza kuakhirisha sio vizuri. Kama huna udhuru, kama hujui utafariki lini au unaweza ukatokea na maradhi mengine makubwa lini, Mwenyezi Mungu ndiye anayekujua. Kwa hiyo inabidi kama unajisikia una nguvu baada ya Ramadhani, ni vizuri wanasema Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh, harakisheni
kwenda kupata msamaha Mwenyezi Mungu na kupata pepo. Na wanasema katika hadithi kama anasema kun fi dunya kaanaka gharib au aabiru sabil wakhudh min sihhatika limaradhika. Ana sahaba akaongeza akasema usiakhirishi jambo la leo kulifanya kesho, na akasema tumika kwa dunia yako kama utaishi milele, na tumika kwa akhera kama utakufa kesho au utakufa leo. Na jambo la kufunga ni jambo la akhera, tumikia akhera yako kaanaka tamutu ghadan, tumikia akhera yako kama utakufa kesho, na tumikia dunia yako kama utaishi milele. Manake dhania manake maamuru manake kwamba akhirisha habari za dunia ufanye kwa mambo ya akhera, usiakhirisha mambo ya akhera kwa mambo ya dunia. Kwa hiyo kuakhirisha saumu ambayo mtu anayo mwezi Ramadhani si jambo la kutekelezwa, si jambo lizuri, na kuzifanya nia mbili nia moja sio vizuri. Kwa hiyo kama huyu hajafunga mwezi Ramadhani ambao amekula siku hizo na anataka kufunga hizi siku, afunge siku hizi, lakini zikimalizika ajitahidi akishafunga hizi siku za Ramadhani ambazo hajafunga asiweki zote kwa kwenye nia moja. Hilo sio jibu la wanachuoni ambao tuliwauliza, walitambia kama hiyo sio nzuri wala haifai, sababu sio jambo linajulikana katika maswahaba, na maswahaba bila shaka ambao walikuwa wanasafiri mwezi wa Ramadhani, kuna ambao waliumwa. Wake za Mtume Aisha alikuwa anafunga mwezi wa Ramadhani, siku zingine hafungi sababu ya hali ya kike, alafu analipa zile siku mwezi wa Shaabani, lakini akusema kwamba hakuwahi kufunga siku sita za Shaabani, alizifunga ikiwa mtume, na hakuzifanya zile pamoja Ramadhani na Shawwal, na zile siku sita zifungwe pamoja. Kwa hiyo hizi inakuwa jibu linaambatana ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ajitahidi muulizaji na sisi wote kwamba kama una siku ambazo hujazifunga za Ramadhani, unaweza ukazifunga, unaweza ukazifunga, lakini usi na siku hizi za Dhulhijja ni vizuri kuzifunga kama unaweza, lakini ya muhimu sana ni siku ya Arafa, ndio ujitahidi siku pipi, lakini siku ambazo ulikula mwezi wa Ramadhani usiziambatanishi na hizi siku ambazo ni za sunna. Hiyo jambo ni jambo ambalo alina ushahidi maalum ambao unaeleweka katika ulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Wallahu a'lam. Shukran, shukran sana. Karibuni na maswali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ni Barambola, napiga simu kutoka Arizona. Naam, karibu. Sijui Sheikh Abdurrahman bado. Nipo na Barambola barabara 13 pale msikitini, Jiram City. Ndiyo, wamemute. Naukumbuka bwana, vipi hali baada ya miaka? Bwana vipi hali zako? Alhamdulillah, mnaendelea vizuri huko na familia nyote wazima inshallah. Bwana sita tu jambo, sijui wewe tu. Wallahi na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, hali sio mbaya, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tupo tu. Najitahidi taratibu. Ndio kabisa, na kuzidi kumshukuru Allah. Bila shaka bwana. Karibu bwana, karibu, tusaidiane katika mambo haya dawa, ndio inshallah. Tutajitahidi kidogo kidogo vile vile. Naam, bila shaka. Bwana, mimi kwa na swali ambalo linandadisi kidogo. Naam. Na mambo Mwenyezi Mungu akurahisishie, kama una ujuzi nalo uweze kunifanulia kwa mapana. Inshallah. Ni kuhusikana na hii funga ambayo umetoka kuitamka tu hapo ya Arafa. Naam. Nawaza kama sikusahau, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituharamishia kufunga kunako siku ya laidi. Naam. Na ikasemekanika kwamba Ijumaa vile vile ni laidi kwa Waislamu. Naam. Sasa na kalenda vile vile kama sikukosea, hiyo somo ya Arafa itaangukia siku ya Ijumaa. Naam. Sasa sijui tutafunga Alhamisi na Ijumaa au tutafunga Ijumaa yao yenyewe. Au ikiwa kama tutafunga Ijumaa yao yenyewe na katika Uislamu ni laidi kwetu, ni kuwa ni haramu.
au vipi? Naomba uweze kunitafsiria kuna kwa hiyo hali hiyo. Barakallahu fik, mashaallah, swala nzuri muhimu. Bismillah, alhamdulillah, sallallahu ala nabiyina Muhammad. Siku ya Eid ambayo tuliharamishwa kufunga ni al-Eidani, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha, ndio Eid ambazo haijuzi kwa Muislamu kuzifunga, na Eid al-Adha ni ile siku ya mwanzo ya kumi, ile ya kusali, ndio hatufungi. Hizo ndio siku ambazo tumekatazwa kufunga, siku za laidi, hizo laidi mbili, laidi al-Fitr na Eid al-Adha. Siku ya Jumaa imeitwa Idi, lakini sio Idi ambayo haijuzi kufunga, sababu bila shaka unajua kwamba Ramadhani ikiingia, Ijumaa zinakuwa zimo ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ijumaa kwa uchache Ijumaa ya tatu au nne itaingia katika mwezi wa Ramadhani, ambao tunafunga. Na Idi inakujaga baada ya Ramadhani, ndio Idi ambazo zimekatazwa kufunga, zile ambazo saumu yote haijuzi kufunga, lakini Ijumaa inakuja kufunga. Hiyo kipengele cha kwanza. Cha pili, hii Ijumaa inakuja siku ya Arafa, ambayo siku ya kufunga. Siku ya Arafa kama ni funga siku, kama ikawa ni siku ambayo tumekatazwa kufunga, hii masala inaweza kutupelekea pengine kuzungumza siku nyingine, kama masala kufunga Jumamosi. Vipi hukumu wanachuoni kama funga ina sababu fulani? Kama siku ya Arafa ina sababu fulani, ina sababu ya kufunga hii, una funga japokuwa ikiwa ni Jumamosi. Hiyo ni msimamo wa baadhi wanachuoni. Wanachuoni wametofautiana hapo, lakini ni msimamo wa baadhi wanachuoni wa Ahlusunna kwamba inajuzu kufunga japokuwa ni Jumamosi kama kuna sababu. Kwa hiyo Ijumaa vile vile ni saumu ya sababu. Ijumaa ambayo imekatazwa kufunga katika hadithi ambayo iko mujmal ni kuchagua tu Ijumaa yenyewe siku za kawaida, alafu unataka kufunga Ijumaa siku za kawaida, mimi tafunga leo Ijumaa bana, siku za kawaida sababu. Hizo sababu haikupokelewa kwamba ilichaguliwa tu Ijumaa yenyewe kufunga. Siku ambazo zimechaguliwa zinajulikana, al-Ithnain wal-Khamis, ayyamul bidh. Na bibi akasema ayyamul bidh, Ijumaa ikiwaemo unafunga. Ayyamul bidh ikitokea siku ya Ijumaa, inawezekana kwa Ijumaa unafunga vile vile, sababu Ijumaa sio ile Eid ambayo haijui sisi kufunga. Ni Eid ambazo mtume Eid al-Adha na Eid al-Fitr, kama kufuatana na shahidi wa Mtume alayhi salatu wasalam, ndio ayyamu aklin wa shurbin, ni siku za kula na kunywa, kuna vitu vya halali unakula na unakunywa siku za Eid. Hizo ndo kazita Ijumaa haikuitwa ayamu yaumun aklin wa shurubi, japokuwa ni Eid ambayo imetajwa, lakini haijaitwa kwamba ni yaumu aklin wa shurubi. Ni Eid sababu inarejea kila wiki na watu wanakusanyika, ndio ikaitwa Eid. Ni jumua inakusanya watu, alafu na inarejea kila wiki, tunasali kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu kwa wiki nzima, wanachoona ndio umetajia ile jambo. Kwa hiyo tunamshukuru siku ya Ijumaa, lakini haijatajwa kwamba ni siku ya kula na kunywa, ni siku ya kukusanyika kumtaja Mwenyezi Mungu, kusali alafu tunatawanyika. Lakini Eid mbili zimetajwa kwamba ni ayamu aklin wa shurbin, then hatufungi siku hizo za Ijumaa kufuatana na hali ilivyo. Ijumaa ya wanachuoni, Ramadhani Ijumaa itakuwemo, ayamu mbili Ijumaa itakuwemo. Kwa hiyo hakuna ushahidi unasema Ijumaa isifungwi kwa kutajwa Ijumaa, sababu Ijumaa na hadithi inataja Eid, imetaja kwa majina Eid al-Fitr na Eid al-Adha kwa majina. Kama Ijumaa ingekuwa na wenyewe na imo humo, ingetajwa wa yaumul jumua, lakini zimetajwa tu Eid al-Fitr na Eid al-Adha, na Eid al-Adha kama hatufungi siku hizi mbili, sababu hizo za Eid. Na inshallah naweza nikafanyia utafiti zaidi, kama kuna habari naweza kupata nyingine mpya ambayo sikutaja leo, naweza nikataja siku zingine inshallah. Lakini hapo ndio ninaelewa kwamba Ijumaa sio Eid kama Eid zile mbili ambazo mtu haruhusiwi kufunga, na kwa hiyo Arafa inakuwa siku ya Ijumaa na taifunga inshallah, kwa kuwa sio ile Eid ambayo hatuwezi kufunga. Ni Eid kwa maana nyingine ya kukusanyika na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumwabudu siku nzima, wiki nzima iliyopita. Kwa hiyo tunakuja hapa tunamwabudu, tunamshukuru, tunamtaja. Mazile Eid nyingine vile vile ni Eid tofauti, ni Eid ya baada ya Ramadhani, ni vile vile ni Eid ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kufunga mwezi wa Ramadhani, na Eid ya Eid al-Adha hii vile vile ni Eid ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia watu hivyo kwenda hija na mambo kama hayo ya uchamungu, mambo mema. Inshallah taala, hayo ndio ambayo yamenihudhuria hivi sasa kuhusu masala ya siku ya Ijumaa. Wallahu taala aalam. Nashukuru Sheikh Abdulrahman. Naam, jazakallahu khairan inshallah.
Nipo wenye maswali yenu, karibuni wenye maswali, karibuni. Nakaribisha maswali, bado napokea maswali yenu. Nakaribishwa. Naam, Sheikh Abdulrahman. Naam, assalamu alaykum. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Huyu ni Yazid kutoka New York. Nani? Ni Harbi kutoka New York. Ah, Harbi, vipi hali bwana? Za siku bwana. Nzuri kidogo, za kwako huko? Alhamdulillah, tabiki tembeleana, wote tuko karibu tuonani bwana, eh? Naona hivi tunajua tena. Mambo ya tabiki tafute tu tunajuliana hali, bapo tu saa sio mbali bwana. Naam. Na vipi hali? Nzuri kidogo. Mimi niko na swali moja bwana Sheikh. Ah, karibu. Na swali lenyewe ili karibu ndio. Mimi hapa nimekuwa nyumbani juzi katika Ramadhani na Laidi kanikutana kule na sita tu shawari kanikutana kule. Ndio. Tulifunga zile siku sita na samdi ilikuwa yemo ndani. Ndio. Nilikuwa na vijana wangu wakanambia kama hawawezi kufunga ile samdi. Ndio. Inakatazwa kufungwa samdi. Nikamwambia vipi inakatazwa? Eti thank you. Halo. Wenenda. Amekatika na simsikii tena. Halo. Halo. Unanisikia hapo? Lakini umekatika kidogo, ningeenda kusikia. Haya. Akanambia kama ile siku ya posho ikifika siku ya kufunga kama suna kama ile hairuhusiwi kufunga. Lakini kama hata kama ufungi utahesabiwa kama umeifunga ile siku, utapata zile thawabu za kuifunga ile siku kama ukufunga. Mimi nikamwambia mimi sijaelewa hicho kitu unaniambia. Unajua unapaswa kufunga zile siku sita za Shawali. Sasa kama ukifunga kama ukufunga hii siku moja itakuwa umefunga siku tano. Wakasema ndio nilipokea na ndivyo walioambia. Mimi nikasema sawa, basi vile kwa sijawa na hiyo elimu nikasema nitauliza. Nikauliza washoga ananiambia unafunga. Kama ikifikia siku inafunga sijua unaweza kunifananishia vipi, na mimi nikaelewa labda nikapata ujuzi zaidi. Naam, alhamdulillah. Hilo ulizo nzuri. Kwanza kutia wazi hiyo pointi ya mwisho aliyokuambia kwamba japokuwa kama ufungi siku Jumamosi kama imeanguka kwa katika zile siku sita unapata zile sababu za kufunga. Sijui kwa nini alikwambia hivyo, sababu siku sita hizo kwanza sio lazima uzifunge kwa kufuatana. Sio lazima. Almuhimu ziwe katika mwezi wa Shawali tu. Wa Shawali, naam. Ziwe ule mwezi usiishe ujazimaliza. Ukafunga leo, nyingine kesho kutwa. Sasa kwa hiyo kusema tu kama ukufunga Jumamosi bado unahesabiwa sita. Hiyo sababu kama msimamo wake ni kutofunga Jumamosi, sawa, lakini utafunga Jumapili na siku zingine, lakini wakwambia tumefunga tano wapata sita, sijui ile nayo kalikuwa. Naam, mimi nimeuliza hivyo. Na kurejea masuala ya masuala kufunga Jumamosi, masuala wanachuoni wakubwa umetofautiana tangu zamani. Lakini nitakupa kwa kifupi. Tukijaliwa siku zingine inshallah, kama vijana wanajua, vijana wengi huko mmesoma, na tunaweza kuzungumza masuala nikafanya nikupeni bahthi tukaisoma pamoja, alafu tukasikia ushahidi wa pande zote mbili. Hiyo ushahidi mkubwa wale ambao wanasema usifungi Jumamosi ni hadithi ya Mtume, anasema kwamba inakatazwa kufunga Jumamosi, la tasumu yawma sabti illa fi mafturidu alaikum,
msifungi Jumamosi isipokuwa yale kwa ile somo ambayo mefaradishiwa, na hiyo ni Ramadhani tu ndio tumefaradishiwa. Kuna somo nyingine ambayo ni faradhi. Hiyo ni hadithi moja ambayo ni sahihi, mtume kwa mama sahaba, msifungi siku ya Jumamosi isipokuwa kwa zile siku ambazo mmefaradishiwa Ramadhani. Wanachoona kwa hiyo hadithi